Mtazamaji, kwa mara ya kwanza makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan amezungumzia swala la aliko rais wa taifa hilo John Pombe Joseph Magufuli, ambaye uvumi umeenea kwamba anaugua. Kiongozi huyo amewataka Watanzania kushikamana kama taifa na kupuuzilia mbali yanayosemwa kuhusu hali ya rais ama hali ya afya ya rais. Hata hivyo, hatua hiyo ni ithibati kwamba maswali yanayoulizwa na wadadisi yana uzito na maana yake. Ninawashukuru kwamba nimeweza kusimama tumesalimiana. Nalotaka kuhakikishia ndugu zangu, Tanzania tuko salama. Tanzania tuko salama. Ni kawaida ya mwanadamu kukaguliwa. Mara mafua, mara homa, mara chochote kile. Lakini nataka niwaambie kwamba katika wakati muhimu wa Tanzania kushikamana ni wakati huu. Kujenga umoja ni wakati huu. Si wakati wa kusikiliza maneno yanotoka nje nasi yakatuparaganya vichwa. Na waomba wote tushikane kwa umoja, kwa mshikamano wetu kama Watanzania. Tuendelee kuchapa kazi. Kama sisi tulivyokuja, tunachapa kazi, tunaangalia miradi. Watu wote, shughulikeni na mambo yenu, jengeni taifa lenu, tujenge umoja na mshikamano wetu, ili Tanzania yetu liwe taifa imara.